Tista la langalanga jijini Nakuru, magari yaliyobeba maharusi yaliwasili hapa. Watu wenye vimo vifupi maharusi Magdalene Kayondo na Steven Chalo wakinogesha sherehe hii ya kipekee. Kwa majina naitwa Steven Chalo kutoka upande wa Machakos. So tangia patana na Maki, tulipatana kupitia kwa rafiki. Mbaye tulipatana na rafiki mmoja alikuwa anaitwa George. Kwa tunashiriki kanisa moja. So akanielezea kuna mchana mahali ambaye anahitaji mtu aolewe. So tukajaribu kuongea, akanisaidia na namba, tukaongea na yeye na nikamuuliza maswali na akanijibu, akaniambia ndio. Kwa hivyo akanipatia muda nikamgojea kwa siku moja. Ndio akanijibu, akaniambia ndio, amekubali. Sasa tukaendelea kuchumbiana. Sasa ikafika mahali nikachukua muda wa kufika mahali yuko anafanya kazi. Nikaenda nikamkuta, tukasalimiana, tukakubaliana, tukaonana macho kwa macho na kutoka hapo tukaendelea sasa na kuwa marafiki. Sasa tukaendelea ikafika mahali sasa tukasema hiyo ya urafiki imetosha. Tukasema sasa tuoane. Unajua Mungu anakuwa na kusudi lake, aliona ni vyema Maki awe mbavu wangu. Kukuja kupatana na Steve kupitia rafiki ambaye anaitwa George. Huyo rafiki tulijuana miaka mingi sana. Mwishowe tukaachana kupitia na kazi yenye babangu alikuwa anafanya ya uchungaji, alikuwa na transferiwa. Ndiyo tukajikuta tukiwa Nakuru. Tukaacha George akiwa Machakos. Sasa George nikawa nimeolewa pengine. Tukarudi tukaachana. Alafu nikawa akaniacha na mtoto, nikabaki na mtoto wangu. Wakati nilibaki na mtoto wangu, ndio nikaelezea George ya kwamba ningehitaji kuwa na familia. Ndio hapo Steve akapewa namba yangu. Tulipatana last year mwezi wa tatu. Tukaongea kupitia simu. Kutoka hapo nikamwambia ningetamani kukuona. So ningekuja huko na kuja kukuona, ndio kuone kwenye huko. Kwanza aliniambia ya kwamba yeye ni mfupi. Nikamwambia ni sawa. Wewe kuja tuonane alafu tutajua. Akakuja. Hiyo siku wakati alifika penye niko, akaniambia ya kwamba amesafiri na lori. Nikamuuliza ha, lori kafika mpaka hapa Nakuru? Akaniambia ni sawa, vizuri umefika. Tukaongea, nikampeleka kwa wazazi wangu ambaye ni mama angu na baba angu, penye ambapo nilikuwa ninaishi, ambapo nikawangwari Nakuru kwa wazazi wangu ambao ni Mr. George na Madam Grace, ambao wamenilea tangu wakati niliachana na familia ile nyingine ndio nikakuja kupatana na Steve. Ndio sasa hapa niko na hawa wazazi, wamenilea mpaka saa hii. Ndio nikafurahia kupata Steve.